sisi katika serikali ya Kenya Kwanza, tukiongozwa na Rais William Samoei Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua ambaye yako hapa, tulikubali. Rais alikuja kwetu akatuambia kwamba alitaka aunde serikali, serikali inawashirikisha Wakenya wote. Na hivyo basi wenzetu wa ODM wakapata kuingia katika serikali, na tunawapongeza. Tunataka tupongeze pia kinara wao Baba Raila Amolo Odinga kwa kutupatia watu waijiunge na serikali. Lakini na jambo moja ambalo halikufurahisha siku mbili zilizopita, kwamba wale wamekuja kwa nyumba yetu, na ni vizuri nyumba yetu ikawa ni paa, na ni vizuri tunapongeza Baba Raila Amolo Odinga, lakini ana watoto wake watatu ambao hawana adabu, na wale ni Gladys Wanga na mtu anaitwa Junet Mohamed. Hatukufurahia wakikejeli naibu wa rais kule kwao. Naibu rais amejiunga nao, but they were very sarcastic of him, wakimwambia hata wao wana milima. Mlima ambao deputy president atakuwa akizungumzia ni mlima Kenya, na ninajiunga naye kusema lazima tuungane kwanza, halafu ndio twende kule nje tuungane na wenzake. So I want to take this opportunity to call upon Baba Raila Amolo Odinga to take charge, to tell Junet Mohamed, to tell Gladys Wanga, they must respect the deputy president. Sisi tumewasongea wakaingia kwa serikali, lazima waheshimu bibi wa kwanza katika ndoa hii. Wakija katika serikali yetu, lazima watoto wa bibi wa pili waheshimu bibi wa kwanza. Na hayo ni lazima, hatuombi, tunadai. Kwa hayo mengi na machache, naomba nisamehewe, mimi siongei siasa kwa kanisa, nilikuwa tu nafanya matangazo. Bwana Yesu awabariki na endelee kuwabariki. Senator Nyutu, you see.